Yeah. Eh bwana, hizi huwa wanakuambia weka mbali na watoto, ni shida tupu. Kumbuka katika leo mfululizo mzima kabisa wa single sambamba kabisa na zile season za ukweli. Mwisho wa wiki, lakini hii hapa baba inakuwa ni single movie katika zile single tano za wiki. Hii hapa. Hii inakuwa ni ya tatu, bado single mbili za ukweli. Mwisho wa wiki hapa. Lakini kumbuka ni pale ndani ya nyumba za W.p.s wa production. Basi pale ndio unapoanza kujipatia ile majabali ya kweli yaliopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania. Lakini pia zile zilizopigwa na madiji wakali ndani ya nyumba za WPS na vile vile mwisho wa wiki, basi ni uhakika kujipatia ile majabali ya kweli. Yaani ukisikiaga watu wanaguswa. Yes. Usije ukapima huu hapa mziki. Hii hapa ni single movie. Baada ya kumaliza Ota Monster, sasa mashine nyingine hii hapa. Bado mbili baba za moto, na zote ziko mikononi mwangu. Kwa hiyo sio kacheza mbali unga robo. Yaani ukisikia tunaguswa. Yes. Mambo hayo. Hii hapa baba. Tunakwenda kuianza mashine hii hapa. Twende sawa.